Asante sana. God is good all the time. Kwanza, Your Excellency Deputy President, mimi nataka kuchukua nafasi hii kwa niaba yangu na viongozi kutoka kule Nandi na wananchi wa Nandi kusema pongezi Bwana Rono kwa kuchaguliwa kuwa PS wa water and sanitation katika kaunti yetu, nchi ya Kenya. Sisi kama serikali ya kaunti, Your Excellency Deputy President, tuliumia katika hiyo miaka mitano. Ile mipango nyinyi mlikuwa mmeweka, president wetu na deputy president wakati ule, wa kujenga dam yetu ya Keben na kujenga project ya kule Mosoriot na sehemu nyingi katika kaunti yetu, none of the project took off. Na juzi tulienda tukakaa chini na PS, katika ile instructions kutoka kwako na president, mliwaambia kwamba we are not starting new projects, lakini tunaanzia ile projects ambayo ilikuwa imekwama. Sisi kama serikali na wananchi wa Nandi tunawashukuru kwa sababu hiyo project ya Keben iko katikati ya mipango ya serikali. Na sisi tunafanya kazi na serikali yenu ili tuweze kuhakikisha wananchi wangu wa Nandi na wananchi wa sehemu hiyo yote ya North Rift wamefaidika kwa kazi ya maji. Kwa hivyo PS, wadosi wamekupatia kazi. Sisi tunakuombea na tutakusupport. What we expect is that all those projects, the bottlenecks ambayo ilikwamisha kazi hiyo, imewekwa sawa sawa ili sisi kama serikali za county tufanye kazi pamoja na national government kufanya ile inaitwa last mile connectivity. Nyinyi mkitujengea dam, mtujengea water pans, sisi tutasaidiana na nyinyi kufanya ile maneno ya kusukuma maji last mile ifikie kwa wananchi. Kwa hivyo tunataka kusema asante. Deputy President, thank you for standing with your brother president wetu. Hii siku hii sehemu yetu yote hii tulikuwa tumeona siku mrefu wakati president wetu alikuwa anaomba kiti. We were not sure that we were getting it. Lakini courtesy of your support, wewe kama Rigiji ukasimama na mtoto wetu siku leo yuko State House. We will stand with you as you continue supporting our president to deliver on this mandate. Asanteni sana na Mungu wabariki. Asante Governor Sang, we are moving quite well. Nataka, now we are going to cabinet level, so I want to call CS for Roads and Transport, CS Kipchumba Murkomen, atatambulisha mawaziri ambao wako na sisi leo. Makofi kwa mheshimiwa Kipchumba Murkomen, anapokuja. Thank you very much. Thank you very much, Majority Leader. Wewe ndio Majority Leader?